Sana TV. وجعل في اختلاف الليل والنهار عبرة للأنام وتذكيرا. تبارك وتعالى ربنا أحكم الحاكمين. أحمده دمر الكون ببديع حكمته. واشكره واسبغ علينا جميل نعمته. واتوب اليه واستغفره واساله علم اليقين. واشهد ان لا اله الا الله الموجود قبل خلق شهور. واشهد ان سيدنا محمد رسول الله سيد الرسل الكرام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه على تناول السنين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، أما بعد فيا أيها الناس، كما قال الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. Watukufu wapenzi wa Kiislamu, maudhui yetu ya leo itakuwa ni kujiepusha na kudhania dhania, kuweka dhana dhana bila ya kuwa na uhakika wa jambo lenyewe, kupekuana pekuana, kufanyiana husda, kusengenyana. Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza juu ya maneno yake matukufu 12 Al-Hujurat. Allah anasema kawaita waumini, katumia lugha ya kumuita muumini aliyemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyemkubali Mtume Muhammad. Anampa ujumbe gani Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kiumbe wake huyu? Akaambia, ya ayuhalladhina amanu, enyi ambaye mliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mkamkubali Mtume Muhammad kwamba ndiye mtume wa mwisho, hakuna nabii mwingine atakayekuja baada ya Mtume Muhammad. Ya Rabbi, kuna nini?
akasema ijitanibu kathirun minadhanni, jiepusheni, acheni kudhania dhania mambo, kuwa na wingi wa kudhani, kwani wingi wa kuweza kudhania ni madhambi. Inna ba'la dhanni ithmun, hakika ya baadhi ya dhana ni madhambi. Mnajichumia madhambi bila ya nyinyi wenyewe kujua, itakuwa ni hasara kwenu nyinyi. Wala tajassasu, wala msipekuane pekuane, msichunguzane. Kuchunguzana ni jambo ambalo amelikataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaishije? Anafanya kazi wapi? Anafanya nini? Kapata wapi? Kampa nani? Kakutana na nani? Allah anatukataza. Hili ni jambo la pili. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha. La tatu, tusisengenyane. Acheni kusengenya. Kulisema jambo, kumsema mtu wakati yeye mwenyewe hayupo, huyo unayemsengenya, hata kama yupo, sengenye. Nini madhara ya kusengenya? Allah anasema madhara ya kusengenya. Akasema, ayuhibbu ahadukum, hivi anapenda mmoja wenu, an yakula lahma akhihi maita fakarihitumuhu, kula nyama ya mwenzake hali ya kuwa amekufa na hali ya kuwa huko anachukia. Ndio maana elimu ya sheria ya mtu aliyefunga akisengenya amefungua, kwa sababu amekula nyama ya yule aliyemsengenya. Siku moja alipita mtu mmoja karibu na Mtume Muhammad, Mama Aisha, akamwambia, ya Rasulullah, hebu mtazame yule mwanamke kijifupi. Mtume akamwambia, kitaba umesengenya tema. Akadondosha kipande cha nyama. Ndio madhara ya kusengenya. Kusengenya, kuteta, kumtaja Muislamu mwenzako ni jambo ambalo amelikataza Allah Subhanahu wa Ta'ala.
ukilichanganya umekula nyama yake. Ndio maana Allah mwisho akasema wattaqullaha, wattaqullaha, mwogopeni Allah, mwogopeni Mungu. Kwa kuweza kuyafanya haya, mwogopeni Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kukubali toba na mwenye huruma. Tumwombe Allah atuepushe na gonjwa hili la kusengenya, la kutetana, la kupekuana pekuana. Ili udugu wetu, umoja wetu upate kuendelea kwa salama na amani. Mtume wetu Muhammad anasema al-muslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Ni haramu juu ya Muislamu huyo juu ya Muislamu mwingine kuweza kuidhuru mali yake na kuiporomosha heshima yake na kukitoa cheo chake. Inatosha kabisa kuwa ni madhambi kumdhereu Muislamu mwenzako, kumuona si chochote na wala si lolote. Tumwombe Allah atuafikishe tuepukane na haya ambayo yanaweza kusababisha watu kuingia motoni. Wallahu tabaraka wa ta'ala yakulu wa biqawlihi yatadil mutadun fa idha qura al-quran fasta'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathirun minadh-dhann inna ba'dadh-dhann ismun. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu biqawlihi yatadil muhtadun fa idha qura al-quran fasta'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathirun minadh-dhann inna ba'dadh-dhann ismun. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا استغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الحمد لله. الحمد لله الفاعل المختار والصلاة والسلام على سيدنا محمد صفة الأبرار وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله سيد سند. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أوصيكم عباد الله
ونوصي بتقوى الله تعالى أما بعد فقد فاز المتقون وتكفى السلام نوصيني تينا pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo kubwa la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hawakuwachakua waja wa Allah wakawa ni wenye kuhusiana jambo kubwa kuliko jambo kubwa la kumcha Allah, juu ya kufuata maamrisho ya Allah na kujiepusha na makatazo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya ayuhannas, enyi watu. Ya Rabbi, kuna nini? Asema, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabail lita'arafu inna akramakum inda Allah yatqakum. Hakika yetu sisi tumeombeni nyinyi kutokana na asili ya mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, tukawajalia mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali. Nini makusudiwa? Nini malengo? Akasema litaaraf, pata kujuana. Kila mmoja amsaidie mwenzake. Allah hatazami rangi zetu wala hatazami mali zetu, walakin anatazama amal, matendo yaliyo mema. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum. Mtume Muhammad anasema Mungu hatazami sura zenu, kwamba wewe una rangi nzuri, kabila lako zuri, au una pesa nyingi. Hatazami sura zenu na mali zenu. Walakin yanzuru fi kulubikum, anatazama nyoyo zenu. Wa amalikum, na matendo yenu. Tuwe mahali pamoja, tuwe na mshikamano pamoja, tusikilize amri na utaratibu wa viongozi wanaotuongoza, wanaotuelekeza, yale wanaotuelekeza tuweza kuyafuata na kujiepusha yale ambayo wanayotukataza. Tarehe 31 ya mwezi huu kutakuwa kuna jambo kubwa ambalo la kukitukuza na kukiadhimisha kitabu cha Allah cha Qur'ani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Yakishindana mashindano hayo, washindi wanaofanya mashindano hayo kwanza ni wanawake, halafu wa nchi mbalimbali ambazo zitapatikana ndani ya mji huu wa Dar es Salaam. Shima alaikum. Kila mmoja amwambie mwenzake, amkumbushe mwenzake, ni taarifa iliyotoka kwa mheshimiwa kuweza kuhudhuria tarehe hiyo, kukitukuza kitabu cha Allah, kukiadhimisha kitabu cha Allah, kukisikiliza kitabu cha Allah, ikiwa ni Qur'ani ndiyo muongozo wetu sisi. Tukio hilo natarajiwa kufanyika ndani ya mwezi huu. Utakuwa umevunja amri ya kiongozi, taarifa kashaitoa kwamba nahitaji watu wote tuwepo katika uwanja, halafu hukuhudhuria. Utakuwa wewe umevunja amri ya kiongozi. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atuafikishe kuweza kuidiriki siku hiyo. Tumombe Allah atutengenezee mambo yetu. Tumombe Allah atupe amani tuliokuwa nayo iweze kuendelea. Ya Rabbi, tunakuomba kwa utukufu wako na kwa baraka zako, mlinde kiongozi wetu wa kinchi, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na mpe uweredi wa kuweza kutusimamia kwa usalama na amani. Na pia tunakuomba kwa utukufu wako na kwa baraka zako, wale wote wenye kumsaidia, basi na wape uweredi wa kuweza kutusimamia kwa usalama na amani. Na pia tunakuomba ya Rabbi, kwa utukufu wa baraka ya Ijumaa hii, mlinde kiongozi wetu wa kiroho, mufti wetu wa Tanzania. Anayafanya mengi, na anayafanya mengi kwa ajili ya kutuletea maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania, ya kunyanyua Uislamu,
Mungu mhifadhi na muondolee kila aina ya mitihani mbalimbali. Na wote wenye kumsaidia, makatibu, mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, baraza la ulama na makatibu wote, Mungu tunakuomba pia uwahifadhi na uwalinde, uwape uweredi wa kuweza kusimamia kwa salama na amani. Kuna jambo kalianzisha mwenyewe Allah, likaja kwa malaika, likaja kwetu sisi kama alivyosema. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallim taslima. Allahumma rabbana min Bakarin as-Siddiqi taqi wa Umar al-Faruqi naqi wa Uthman az-Nurayn zaki wa Ali al-Wafi radhi. Arla Allahumma sibitani al-Jalilaini shahidaini al-Imam Abi Muhammad al-Hasan wa Abdi Abdullah al-Husayn. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكره على نعم يزدكم واسألوا من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر.